Anasema roho Bwana atakapowaachilia mtaipokea nguvu. I see December. I see 1 and 2 spinning. Iko ina mbili it is rotating. Lakini naiona December and then ina rotate kwenye hii table hapa. Wait. Sijui kama ni baba au ni wewe lakini wait. No. Okay, sawa. Ni wewe simama. I see December. Mungu anasema utakuwa salama.